Assalamu alaikum, karibuni Fatma's Kitchen, na upishi wetu wa leo itakuwa ni namna ya kupika pilau ya nyama ya ng'ombe. Kwa mahitaji yetu tutahitaji vitunguu, dawa ya pilau, viazi na nyama tayari nimeshaichemsha na supu ya nyama, kitunguu saumu, tangawizi na mafuta ya kukaangia. Kwa sasa tunaanza kukaanga vitunguu. Viazi nitavikaanga kwenye mafuta kando, nitavikaanga kama vile chips. Siri ya pilau, ukitaka pilau lako liwe tamu, siri yake ni vitunguu. Vitunguu vikiwa vingi kwenye pilau, pilau lako linazidi kuwa tamu, linakuwa na ladha zaidi. Kwa hapa tunakaanga vitunguu mpaka viwe golden brown, ndio tuanze kutia vitu vingine. Huku nikikaanga vitunguu, tayari nilishaweka mafuta kwenye karai, sasa hivi tutakaanga viazi vyetu vya pilau. Viazi vya pilau sio lazima kukaanga, mie mara moja moja napendaga kukaanga viazi. Kwa hiyo huku tunakaanga viazi, huku tunapika vitunguu. Viazi vyetu tayari vimeiva, na vitoa sasa vitunguu bado kidogo. Tayari mchele vitunguu vyetu tayari vimekuwa golden brown. Naweka kitunguu saumu, tangawizi kifuatiwa na dawa za pilau. Nimetumia dawa za pilau nzima na ya unga kidogo. Kwa tutaiacha ikaangike, alafu tutaweka vitu vingine. Mchanganyiko wetu tayari umesha kaangika, sasa hivi naweka nyama. Nyama nayo tutaiacha ikaangike, alafu tutaweka vitu vingine. Nyama yetu tayari imekaangika. Sasa hivi tutaweka maji, alafu mchele. Hii nyama nilivyokuwa nimeichemsha ilikuwa na supu nyingi, kwa hiyo situmii maji, natumia hii supu yake. Kwa nitaiacha mpaka ichemke, and then tutaweka mchele. Nitaonja chumvi, kama imepungua nitaongeza. Tayari inachemka, sasa hivi tutaweka mchele wetu. Hapa nitauacha uchemke, alafu tutapunguza moto tuufunike. Na nimependelea kuweka na zabibu, kwa hiyo nitaongeza na zabibu kama mapambo. Na zabibu kwenye pilau inazidi kuleta ile ladha tamtam, kama sukari sukari fulani hivi. Mpaka hapa nimeonja chumvi, iko sawa. Tayari maji yameanza kukauka, sasa hivi nitaweka zabibu na vile viazi ambavyo nilikuwa nimevikaanga kando. Sasa naufinika wali wetu mpaka baada ya dakika 15 utakuwa umeiva. Tayari pilau limeiva. Tunaanza kulipakua sasa. Viazi vimeiva mpaka na muonekano wetu wa mwisho ndio huo. Pilau ya nyama ya ng'ombe. Video ya pilipili na kachumbari nimesha upload pia tayari. Unaweza kufungua utaiona, ipo, zote mbili zipo. Kama umependa hii video, basi please usisahau kulike and subscribe. Thank you.